Sina changamoto yote nilikuwa nikipitia kwa sababu karakta yangu nilikuwa nimepewa nilimudu. Na uitikia saa. Ni nani ambaye alikuwa anakupa sana wasiwasi katika tamthilia huu? Mimi sikuwa na pinzana na mtu kwa sababu mimi nilikuwa nimepewa karakta yangu ambayo nilikuwa nimejivaa kiuhalisia kwa sababu nilikuwa sina pingamizi yoyote. Kwa mimi nilikuwa nikitiririka na tiririka tu kama maji ya mlima wa Kilimanjaro. Mafanikio niliyopata katika season 1 kwa kweli kwanza sikutegemea. Ni mafanikio makubwa sana tena zaidi ya sana. Lakini kwa sasa hivi zamani tulikuwa tunaona kweli get to kweli. Tuongee tu kweli. Zamani tulikuwa tunachana sana kwa madaladala. Sasa hivi mwanzo unaona kidogo unakalia unasukuma vipi? Ni mafanikio yapi ya biashara, kazi ya uhuru au ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unafanya? Kidogo mwanzo sasa hivi unapata kiona. Sisi unatumwalia maji. Yaani kwa kiukweli ni mafanikio ya uhuru kwangu. Ni mama zawadi. Hii ni zawadi niliyoipata kwa mfuatiliaji au shabiki wangu aliyeona nilikuwa namfurahisha sana. Kwa sababu sijaelewa bado. Ni zawadi kutoka kwa shabiki wako au ni bwana shemeji au kuna mtu ambaye mwenyewe akasema sasa yule pale nimemuelewa moja kwa moja. Yaani siwezi kuongopa, ni zawadi ambayo nilipata kwa shabiki ambaye kuna siku nilikuwa natoka kushuti, ilikuwa majira kama ya saa 10 hiyo. Zawadi yako hiyo nakutafuta sana. Mimi nataka nikuzawadi. Kwa mimi nikajua labda nataka kunipa labda kumi au nenda kama soda. Nikafika kwa kafe dishani kama sana naomba zawadi. Akaniambia hapana, kama unaweza kupanda kwenye gari yangu tukakwatana mpaka sehemu nikakupa zawadi. Nikamwambia haiko nikipaje. Kiukweli kuingia kwenye gari yako na kuanza kufuatana na wewe mpaka huko unakotaka kunipeleka. Na dunia yenyewe sasa ilipo alidika watu wanaogopa. Akanambia basi kama vipi chukua pikipiki nifuatilie. Unaona? Basi nikachukua pikipiki kaanza kumfuatilia. Lakini nikaja nikawaza ule akikimbia mbele ya safari inakuwaje? Nikaambia kwanza dai kabisa pesa yako. Pikipiki akaja kupata hasara. Kabonga kioo bwana akafungua akamwambia mimi nipe kabisa. Ulipokuwa unaelekea basi mimi nilijua na kwa pesa. Sasa kumbe ikawa ni tofauti. Yule bwana akamuita kuna kaka mmoja mle kufanya kazi. Akamwambia nataka gari IST, akamwambia inaingia jana. Ulikuwa unasikia yote? Mimi niko naye. IST akasema inaingia jana nzuri sana. Kwanza unasikia au unasema bado nikasielewa. Bado nikajua kitu gani ulikifikiria. Bado nikasielewa. Mwana, anaambia hapa nzuri, akaikagua tayari, akamuuliza bei gani, akamwambia milioni 13 na 400,000 kama hicho. Okay, sawa. Akamwambia nikulipe kwa njia gani? Nikulipe kwa njia ya benki au nikupekesha? Akamwambia hivi, nilipe kwa benki. Bado wewe upo hapo. Niko hapo kwa nimesimama, lakini bado sielewi, unajua labda kuna mambo yao. Hisi ni ndoto au hisi ni nini? Yaani bado ni hisi ndoto, lakini kumbe kweli mtu wa kwanza kumwambia kwa gari kwa mtu kwanza kumweleza hii habari. Kama nimwambia Sasha,
Kisha nikakaa chini kiurefu zaidi nikamwambia binti mmoja anaitwa Nasla. Nasla. Kwa nini uliwafikiria hao kwanza? Bila kumfikiria ndugu yako yeyote. Sababu sikutaka kumchanganya sana na watu wanasema hivi, namshukuru sana Bwana Rashi ambaye amenipatia zawadi hii. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Msomaji wa Uhuru, mimi naitwa Angel, lakini pia nilikuwa na Bi Salama. Natakia tena siku njema.